Kampuni za ujenzi wa mradi huo zimepiga kambi mjini Nzega, ambapo ndio kituo kikubwa cha kusambazia maji kwa wilaya za Uyui, Tabora Manispaa pamoja na Igunga. Mbunge wa jimbo la Nzega mjini Hussein Bashe, akiwa katika ziara ya kutembelea mradi huo, kubwa kwake ni kuipongeza serikali, lakini hakuacha kutoa ujumbe kwa vijana kupitia fursa za kiuchumi zinazopatikana kwa mradi huo. Swala la uaminifu ndio dira ya mafanikio. Wawe tayari kuzitumia. Tutumie nafasi zozote zilizopo. Tuache kulalamika, tuache kulaumu. Tuna mradi huu, watu watatangaza ajira, watu waende wakaombe. Watakaopata wafanye kazi kwa uaminifu na uadilifu. Nimeongea na wale Wahindi, moja ya jambo wanaloliongelea ni uaminifu. Baadhi ya vijana tayari wameanza kutumia fursa kwa kupata ajira, ingali ni vijana wengi wanatarajiwa kupata ajira hapa. Kilichobaki ni usubutu. Kwanza tutapata ajira kama hivi tulivyo sasa baadhi, na tunataraji wataongezeka wengi sababu mradi ndio unaanza. Pia tunataraji maji yatakapokamilika, shida ya maji itaisha. Hivyo serikali itakuwa imetusaidia kiasi kikubwa sana sisi watu wa Nzega na maeneo mengine pia. Wakandarasi wanaoendelea na kazi wanatakiwa kutoa kipaumbele kwa vijana wazawa kwa kazi zisizokuwa za ushindani na zile za ushindani. Safety officers also, sir. Okay. He is having degree and he is having challenge project. Uh-huh. He is having some knowledge about the pipelines. Okay. So we already engaged. Uh-huh. And in near future we taking already interviewed. Uh-huh. Some personals of the local personals. So what was viongozi wanaosimamia mradi huo wanadai tatizo la maji kwa wilaya Nzega na mkoa Tabora kwa ujumla litakuwa ni historia kwa miaka miwili ijayo. Tutafanikiwa kufika February mwaka 2020, tutaanza kupata cubic mita 2500 katika mfumo wetu wa maji zinazotokana na maji ya ziwa Victoria katika mji wetu. Lakini mbali na hapo, tumekuwa na mradi tofauti mwingine wa kuchimba visima katika maeneo ambayo maji ya ziwa Victoria hayatofika. Mradi utakapokamilika mwaka 2020, tatizo la maji litakuwa kwa mji wa Nzega litakuwa ni historia, litakuwa limeisha kabisa. Mustafa Kapalata, Star TV, Nzega, Tabora.